Alafu uone kwamba hapo kuna simu. Samahani kaka, sikujua. Si unajua kila siku mjini mambo ni mapya. Acha maneno mengi. Sema shida iliyokuleta. Namuulizia kaka Zakayo nimemkuta. Bosi hayupo. Na sijui alipoenda. Kisha nifunge geti. Lakini nini? Mbona wewe msumbufu hivyo? Sio muelewa au nikuitie kelele za mwizi? Basi kaka, usinitie mimi mwizi. Toka bana, wewe vipi? Joyce, kwanza nitanguliza shukrani za dhati kwa sababu umeweza kunikubalia ombi langu la wewe kuwa mchumba wangu. Ninashukuru kwa hilo. Sawa, mimi pia niseme asante. Kwa sababu mimi sina maneno mengi sana. Ila mimi ninachokiomba kwako, naomba tu upendo. Kingine napenda sana mwanaume awe mwazi, asiwe muongo. Yaani sipendi mtu muongo kifupi. Nikuahidi kitu kimoja kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda. Nitahakikisha kwamba natekeleza kila thamani ambayo anahitaji mwanamke kwa uwezo wangu wote ambao nitakuwa nao. Najua siku nikigundua kuwa unanichiti. Bwana Ziba. Bwana Kipeto. Mambo vipi? Fresh ndugu yangu. Kwema? Kwema kabisa. Habari za nyumbani? Aisee ni nzuri. Zatoka jana? Fresh ndugu yangu. Jana tulivyoachana jioni ulidai kwamba unaenda kwa Zakayo. Vipi? Ulifanikiwa kwenda? Kuhusu kwa Zakayo nilifanikiwa kwenda. Ila sikumkuta. Na najilaumu kwenda. Kwa hiyo unajilaumu kwa kumkuta, si ndio hivyo? Sio swala la kwamba sikumkuta. Ila ni yule mlinzi niliyokutana naye getini pale. Yule mlinzi ana mambo ya ajabu. Mambo gani haya? Yaani masharti mengi. Unanielewa vizuri? Masharti mengi. Sawa. Na ananilaumu mimi kugonga geti. Yaani yule mlinzi mimi nimeona, yaani nimemuona kama zungukuku. Sawa? Yaani nimemuona kama zungukuku. Yaani nimemuona ni mshamba mmoja tu. Yaani utazani ni mtu aliyemwagiwa maji ya dagaa. Kwa hiyo unamaanisha utaniacha? Ndiyo, nitakuacha uende kwa yule ambaye unayempenda. Haya basi, sitafanya hivyo. Maamuzi nitakayoyachukua mimi. Sidhani kama kuna mtu wa kutuamua. Haya basi, sitakuwa na mwanamke mwingine, nitakuwa na wewe tu Joyce. Kweli? Basi sawa, haina shida. Basi bwana, imetosha. Sasa mbona unanicheka? Ziba, kwanza nikupe pole. Kwa kweli Zakayo kajipata. Na kwa Zakayo sasa hivi hawagongi geti hivi kama tulivyozoea. Kwa kweli Zakayo sasa hivi yuko kwenye mfumo wa kisasa zaidi. Pale getini kwake kuna simu. Pale getini kuna simu. Na ukifika pale, cha kufanya ubonyeze katikati ndio ubishe hodi. Na aliyoko ndani kule ndo anakuona sasa uliopo pale getini, unaona? Nadhani mlinzi alikuelekeza, si ndio hivyo? Kwa kweli pole sana, pole sana. Sasa ndugu yangu, mimi na mambo ya simu ya ukutani wapi na wapi? Na je, ile simu ikiibiwa? Waibe wanaanzia wapi? Unaona ile ngome yote na ile nyumba yote imefungwa CCTV kamera. Unaona? Maana hiyo hakuna kitu ambacho kitaibiwa pale kwa Zakayo. Kwa maana ukijaribu kugusa chochote kile, aliyoko ndani anakuona. Ulioko nje unaonekana. Pale huibi kitu. Zakayo kajipata. Uniambie kuwa kaka Zakayo sasa hivi yuko vizuri. Ina maana tayari kakutana na chimbo la hela. Sio chimbo, tukakutana na pesa. Sikia. Mimi nilikuwa naelekea huko. Ila nadhani tutakutana jioni. Pale kijiweni. Inawezekana nisije au nikawepo. Tutakutana. Mimi naenda huko. Wewe tutakutana. Ila ndio kama hivyo. Tutafute pesa. Tutafute hela. Basi jioni
Tutakutana pale. Tumemaliza kaka. Yeah. Joshua. Naam kaka. Kwanza nikupe hongera na pongezi kubwa kwa sababu Mungu amekusimamia, umeweza kumaliza elimu yako ya kidato cha 6. Hata mimi kaka pia namshukuru Mungu. Maana kwa akili zangu nisingeweza. Lakini hata wewe pia umekuwa ukinitia moyo na kunipa ushauri. Nashukuru sana kakangu kwa kunipambania. Kukutia moyo na kukupa ushauri ni wajibu wangu mimi kama kaka yako. Kwa sababu nisipokutia moyo mimi sidhani kama kuna mtu atakayetoka nje alafu aje akupe ushauri ambao ni mzuri. Lakini kama unavyofahamu familia yetu ni watu ambao tumesoma, ni wasomi na tuna elimu. Unafahamu kwamba kaka yako nimechukua kozi ya biashara miaka 3. Sasa hivi ninasimamia biashara yangu vizuri bila tatizo. Na kuna kitu ninakitegemea kwako. Kuna kitu nakitegemea kwako. Nina imani kwamba utafuata nyenzo za kaka yako. Keti. Unajua mpaka sasa hivi siamini macho yangu ya kwamba mwanamke mrembo kama Keti yuko mikononi mwangu. Sasa kwa nini hauamini Kipeto? Na wakati mpaka sasa hivi tupo wote. Nitabaki mikononi mwako daima. Ila tu sipendi mwanaume msaliti. Aka, mimi Kipeto tena. Tumbo la chura, miguu ya swala. Na kwaidi kitu kimoja. Roho yangu nitaituliza kwako. Na wewe ni sawa na mahakama. Pia ni sawa na hakimu wa maisha yangu. Ni vizuri sana kakaangu. Lakini kaka, mimi nilikuwa natamani kwenda chuo cha madini. Chuo cha madini? Ndio kaka. Ni wazo zuri. Ni wazo zuri kwa sababu ukisomea madini, ukimaliza kozi yako utafanya biashara ya madini. Lakini pia Tanzania yetu tunahitaji vijana wenye mawazo kama ya kwako, ambao wanawaza wakimaliza elimu zao ndogo ndogo hizi form 1, form 4, form 6, wanawaza kusoma elimu kama hizo, chuo cha madini na kadhalika, uvuvi na vitu vingine. Umeona? Kwa sababu Tanzania yetu ina madini mengi, ina dhahabu, ina almasi, ina tanzanite na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji wasomi wengi ambao watakuwa wametoka ndani ya nchi, sio wageni kutoka nje ya nchi waje watusimamie rasilimali zetu. Kitu kama hicho. Nashukuru sana kakaangu kwa ushauri wako. Haina shida. Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo. Na safari yetu ya mapenzi. Sawa, lakini nikuombe jambo moja. Usinipigia simu mara kwa mara, maana kaka ni mkali sana. Akija kujua itakuwa balaa. Kwa hilo naomba ondoa shaka. Sitakuangusha mrembo wangu. Sasa
Shikamoo. We mbwa. We mjinga, sina kuita njoo hapa. Haya, nataka kujua ulikuwa wapi muda wote huo? Wewe usiniletee uchizi wako. Na imani unanifahamu vizuri. Sio mpaka hadi usimliwe. Sasa kabla sijakufurusha hapo, naomba uniambie ulikuwa wapi? Nilikuwa na nani? Tangu lini wewe ukawa na kigumizi? Sasa naomba uniambie ulikuwa wapi na nani? Nilikuwa na Zakayo. Hivi nizungumze mara ngapi kwamba sitaki kukuona na huyo Zakayo? Kumbe wewe mtoto ni mpuuzi eh? Simjui na sitaki kumjua. Nimekwambia simtaki. Mama. Lakini Zakayo mimi nampenda. Joyce, wewe mtoto mshenzi eh? Unanitafutia gereza, si ndio? Sasa nakwambia nitakufundisha adabu, mshenzi mkubwa wewe. Vuruga tu hapo, unanichanganya akili. Ngoja nikukute humo ndani, mshenzi mkubwa wewe. Nikwambia mara ngapi wewe unanisikia? Wewe mtoto sasa hivi umekuwa na jeuri na kiburi, mshenzi mkubwa wewe. Wewe